kulipwa ama ni nini? Bao la pili kwa Kagele msimu huu MK14 anaendelea kuziba jicho lake moja. Aliwekwa funga akiwa na wekundu wa Msimbazi simu. Mpango mzuri ambao umetengenezwa kwa body frame. Boxer alipitisha mali katika half space. Nicolas Jan, nyota wa zamani wa Simba. Medi Kagere, nyota wa zamani wa Simba. Wanaharibu clean sheet kwa upande wa wananchi. Ya magori ya kuruhusu kwa upande wa wananchi. Inakuwa bao la sita hili. Na anabakia Simba pekee ama Simba Sports Club ambao wameruhusu mabao machache. Tofauti na kile ambacho